What's poppin', you guys? Karibuni sana kwenye channel yangu ya Mo News Point, na tafadhali kama wewe ni mgeni, na kuomba uweze kusubscribe ili kupata video nyingine kama hizi. Kuna video nilikuwa nimetengeneza hapo awali ya Nadia Mukami na ile song yake mpya ambayo inajulikana kama Tesa. Sasa sikuwa nimeka proof, lakini kulikuwa na tetesi kwamba Nadia Mukami alikuwa ameweza kuiba ile wimbo yake mpya. Sasa leo hii nimekuja na proof kwa sababu kuna mafans ambao walikuja kwenye commenting section ya my last video na kuniambia kwamba wapi proof. Sasa baada ya kufanya uchunguzi nimeweza kuja na uchunguzi na nimeweza kubainisha kweli Nadia Mukami aliweza kuchukua ile song kutoka kwa msanii mwingine ambaye anajulikana kama Versatile, kitu kama hicho. Lakini sasa nataka nikuweke hizo songs mbili ya Nadia Mukami Tesa pamoja na huyo msanii mwingine ili uweze kujua, je, ni kweli Nadia Mukami aliweza kuiba hiyo song beats ama ni vipi? So nataka usikize hizo songs mbili kwa makini sana, alafu utanipea maoni yako hapo chini kwenye commenting section. Hebu tuende. So tunaanza na song ya Nadia Mukami Tesa. Let's go. Cause leo ni kutesa. Tesa. Form ni kutesa. Huyo ni Nadia Mukami Tesa. Hebu tusikize huyu msanii mwingine ambaye anasema kwamba song yake ndio iliibiwa. Hebu sikiza kwa makini. I hope mna get your content. Na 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 na. So like exactly manze, this thing is copied. Ama unafikiriaje? So Nadia Mukami wa bonge na huyu jamaa ambaye anajulikana kama Versatile Kenya. He is a Luo artist. So waweza kubonga, waelewana ama ni vipi? Comment down below. Usisahau kusubscribe. Hebu sikiza tena hizi songs mbili kwa makini. Alafu ukiondoka tafadhali usubscribe na kuweka alama kengele on. Alafu kabla nimalizie, kuna kitu sikuwa nimewaambia. Hii song ya Versatile Kenya ilikuwa released April 14, 2019. April 24, 2019. Na song ya Nadia Mukami Tesa ilikuwa released this year 2020. So exactly huyu msanii mwingine Versatile Kenya alikuwa ametoa song yake earlier 2019 na tuko 2020. So you can see. Okay? Cause leo ni kutesa. Cause leo ni kutesa.